Nataka kuambia seneta Wetangula, wacha kupiga simu usiku. Kama jua imekuwa kali huko, urudi kwa baba haraka sana. Wangapi wanaunga mimi mkono? Wangapi wanaunga mimi mkono? Kalonzo ameshasema, it is only a fool who doesn't change his mind. Ndugu yangu, kama umeona hiyo gari ya kuna pale inaenda, wacha kupiga simu usiku, kuja mchana, baba anakungoja.